Msafara unelekea kwa kera failateli, mwenda zake ebutea ukiongozwa na Mary Akatza wa dini ya Jerusalem kwa mazishi. La ajabu na kinaya zaidi, mtazamaji wa Nyasi TV, katika mazishi haya kuna mambo yasiyoambatana na mazishi ya kawaida, yani yanayovuta taswira, kama vile ngoma, kunengua kiasi cha haja na kadhalika. Sijatua bado, mtazamaji wa Nyasi TV, mjane anapowasili nyumbani kwake, kweli kuna mambo kweli kweli. Kuvishwa neti ya harusi na kuongozwa asti asti na nyimbo, huku wakiwa wamebeba picha ya mumewe. Haya yote tuliambiwa kuwa ni njia speciali ya kuomboleza kwa dhehebu hili la kanisa ya Jerusalemu. Anapigwa mapicha, watu wake wanaenda kusherekea. Sasa huyu amefaa degree zake, anaenda za masomo ya kanisa na kiroho. Lazima afalishwe degree na pambiwe degree zake. Naitwa kuruachweti. Naitwa kuruachwe, kuruachweti. Kuruache. Naitwa kuruachesoni. Ukistaajabu hayo, maiti yachezeshwa na kuzungushwa na kuimbewa nyimbo sawa na zile za harusi ya wanandoa. Na ukikosa kufuata masharti, kwa kweli meli ya Katsa mwenyewe yupo mtaani. Si hata mwana harusi akishika bibi na danzi na yeye akienda hivi, ni shauri ya harusi yake ndio hiyo. Lazima tutanzize yeye, kwa maana ni harusi yake origin. Agizo kwa waliokuja kuomboleza harusi ya mazishi, lazima uketi chini, na ukiketi ukose kufuata maagizo, anafyatua bila kusita nabii wa kujitawaza mwenyewe Mary Akatza. Kweli anafyatua kweli kweli. Haya yote yanashangaza zaidi tukiyashuhudia. Hata Yesu wakati aliona watapotea aliwasuaga, akawachanganya vichwa, akamwaga vitu. Ndio akamfuata werevu, akasema mwalimu alikuwa anataka tufanye nini? Akawaambia mtawacha kila kitu, mbebe msalaba. Lazima nifuate nyayo za Yesu. Napiga kwa kitabu ya Mithali 23 mstari wa 13. Usimnyime mtoto fimbo. Swaga yeye atoke kwa simo. Alizua tetesi kali mwaka 1998 baada ya kuwatangazia wafuasi wake kuwa wangempokea mgeni maarufu, kumbe ni hila zake tu, kwani alimtambulisha mtu aliyedai kuwa ni Yesu mwana wa Mungu, na wafuasi wake kuanza kumuita Yesu wa Nazareti, kumbe ni Yesu aliyemjua tu yeye mwenyewe Mary Akatza. Mazishi ya ajabu ni miongoni tu mwa mambo ya ajabu ambayo amekuwa akiyafanya sehemu za Nairobi, Kawangware na magharibi mwa Kenya. Lililokuwa wazi zaidi ni kwamba kweli binadamu anapenda ngoma. Waiwekesa, Nyasi TV.